Yeah, aki madhe wangara. Sasa haka kasikuma ka 20 bobu na shuku wakatawatosha na hiyo jeshi yako yote. Aki mama junior nitafanya nini? Uchumi imekuwa ngumu. Hata maisha imenishinda. Na, si uniongezee sikuma ya 20 bob kwa deni, nitakulipa tu. Uy, apana. Hebu kwanza nione kitabu. Deni yako na juu imeenda sana. Wai, madhe wangara. Uko na deni ya 25K. Utawai nilipa kweli? Aki mama junior. Si unibie siri ya kuwa tajiri kama wewe. Niibie siri yako kwa sababu kila siku naona unaongeza tu bidhaa ama umeingia Illuminati. Aki madhe wangara, nimepokea roni ya 1 million. Ati 1 million? Million moja hivi? Aki watu si wako na pesa hii Kenya. Pesa tuko nayo. Sasa mimi nitanunua pro box ya kunisaidia kwenda soko na ingine niweke kwa biashara yangu. Take, shika, shika. Shika unipike kapisha ni post kwa Facebook. Watajua mimi ndio Sonkore huku mutaani tatua. Yani mali safi sako wanampatia mama junior hii pesa yote? Ayu madhe lazima achangamkiwe chap chap. Hapa hakuna quest time.